Kimeshafika. Yes, kimeshafika na ndio maana tukasema mwenzetu Wilson Oruma atakapokuwa tayari basi ataungana nasi hapa moja kwa moja kutujalia kile ambacho kinaendelea. Lakini mpaka kuanza na hili na ndo kama ambavyo Kilumanga aliuliza hapo, lisemwalo lipo na kama halipo basi huenda laja. Kocha Tiga na Luke Nja, tumemsikia mwenyekiti wa Azam FC, wana matumaini bado na dabo. Lakini paka hili linazungumzwa kidogo, hata mwalimu pia ukisikia tetesi za hapa na pale, wewe mwenyewe itakuwa ni kama alert kwako kuona kwamba kuna sehemu ninakosea, ninapaswa kurudi kwenye mstari wangu kama mwalimu na kufanya kazi inayostahili kufanyika ndani ya Azam FC. Upo sahihi sana, na wapo wanaotumia neno kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Yes, kwa sababu wanawatia hofu uwepo wake Azam unahitaji kitu gani. Cha kwanza ni kushinda ligi kuu Tanzania bara, lakini na pili ni kufanya vyema kwenye kimataifa. Tukiangalia kwenye kushinda ligi kuu Tanzania bara bado hajafanya vizuri. Lakini tukienda mbali, kama atatolewa, tunaona ina maana dhamira ya pili bado nao atakuwa ameshindwa ya uwakilishi kimataifa, atakuwa ametoka mapema kama ambavyo msimu uliopita hali hiyo ilitokea. Sasa hapa watu ndio wanaanza kuunganisha dot, inawezekana mkono wa kwaheri akapewa mkono wa kwaheri. Na kama atapewa mkono wa kwaheri kwa season mbili alizokaa, tunaweza tukasema Azam hawana makosa kama watafikia huko, kwa sababu wamempa time kubwa as a coach ya kujiuliza, na timu ambayo inawezeshwa kila eneo iwe usajili zilizo bora. Mimi katika experience yangu sijawahi kusikia malalamiko ya malipo kwa mchezaji kwenye terms of bonus na nini. Naona Azam wanakwenda katika professionalism ya hali ya juu sana. Sasa kwa nini dabu anaweza kuadhibiwa? Ni kwa sababu ndio baba wa familia. Mara nyingi kwenye football coach ndio kila kitu, dira ya timu iko mikononi mwake. Kwa hiyo anaweza rudi wakatathmini hatujafanikiwa naye kwa season mbili hizi, ndio je tuendelee kuwa naye au tusiwe naye? Sawa, Zuberi George Mkalaboko, ni wakati sahihi kwa Dabo kuendelea kusalia ndani ya Azam hata kama akatolewa kwenye mechi yao ya marejeano dhidi ya APR? Dabo huyo tunasema ameshika bomu la mkono, asipolitupa mbali na mlipukia mwenyewe kwa mazingira ambayo ukiangalia performance data given metrics ambayo ndio inakuwa nafasi ya kupima ubora wa coach ima mchezaji kwenye timu kwa wakati ambao amehudumu na mahitaji ya hiyo timu na vile ambayo nafasi aliyopewa. Sababu Dabo kwa Azam msimu uliopita amerudi kwenye rekodi hizo. Unajua Azam hiki ndio ndakuwa kafanya kitu tofauti. Hawana chochote kwenye CAF Champions League. Ukienda kwenye federation mechi za kwanza tu wao wanakuwa nje. Sasa Dabo inabidi afanye kitu ambacho hakikuwahi kufanyika Azam. Na ndio mahitaji ya Azam. Dabo kuenda na Azam wakifungwa APR hakuna mpya. Lazima utamnyoa tu kwa namna yote. Lakini ukiangalia pia training performance kwenye data given metrics ya Dabo tangu yupo Azam, muendelezo wake, mazingira ya timu, ushindani uliopo, rasilimali alizonazo yeye na kile kinachofanyika, inaweza kuonekana kama ni mstari wake wa mwekundu katika performance yake kama atashindwa kufanya hiki kingine. Kwa sababu ligi tunaweza kusema msimu uliopita ndio kuwapeleka nafasi ya pili. Kinyume na kuweza kuwapeleka makundi au hatua inayofuata CAF Champions League, yani ni bomu likimlipukia la mkono anaondoka yeye, lakini tupa mbali kwa kifaida mbali ni kwenda kuwatoa APR. Kinyume na hilo Azam hawana hitaji lingine zaidi ya kuvuka hapa, na haya nafikiri ni maneno tu kwa sababu wako vitani, amwezi kuanza kukatana moyo alichokisema mwenyekiti. Lakini uhalisia Dabo kinyume na kuwavusha hapa bomu la mkono hilo anaondoka yeye. Kiungo mkongwe, kwa nini anatajwa sana Dabo na sio Ferry? Tunu season iliyopita nadhani kama kuna timu ilikuwa bora nadhani Young Africans, sio? Ndio. Lakini Simba wako kwenye kiwango kizuri. So Azam wanajaribu penetrate area ambayo Simba au Yanga mmoja wapo akiwa dhaifu. Umeelewa? Lakini wakati fulani kwa Yanga pia hakuwa mzuri, Simba alikuwa mzuri. Bado Azam walishindwa pia kupenetrate, sio? Kwenye season iliyopita mapema hakukuwa na wakati mzuri sana kwa Dabo. Na kulikuwa kuna possibility ya Dabo kwamba huenda angeweza kuondoka katika timu kwa sababu walikuwa na wachezaji wengi bora. Sijawahi kuona Azam kwenye season ambayo wanasajili wachezaji, hawasajili wachezaji ambao watakuwa ni wazuri na bora. Kwa mfano season iliyopita nadhani tunaona kina Kipri au wameuzwa kwa bei nzuri tu. Lakini bado Azam walikwenda katika nafasi ya pili, na ilikuwa ni bampa tu bampa na Simba ambayo tunasema ilikuwa imezofika. Tunasema Simba ilikuwa dhofu angalau imezofika, lakini bado ilikuwa ni bampa tu. Kwenye mazingira yale unajaribu kujiuliza maswali,
mechi kwa mfano ya finali ya kombe la FA dhidi ya Africans, unaona kabisa mwalimu alizidiwa mbinu kwa hali na mali ile Toto Dominus, kila idara Toto Dominus playing against Africans, ufundi na kila kitu. You see game ambayo kubwa pia nyingine ya APR, unajua hivyo ni vipimo vikubwa vya mwalimu mkubwa kwa timu ambayo ya caliber inaleta aina ya wachezaji wakubwa kama ya Azam. Kila mjajibu swali langu kiongozi. Atarudi nalo. Kuna kitu anakizungumza cha msingi sana. Kwamba alishika nafasi ya pili kwa sababu Simba dhaifu. Akaanza kutuambia yale maneno kwanza. Yeah. Abisai unasema? Tutarudi naye. Huruma kama tutarudi. Dabu ndio kocha anaonekana kocha mkuu wa kikosi cha Azam. Ndio. Lakini Bruno Ferri kwenye makaratasi ndio alikuwa akiandikwa kutokana na zero qualifications. Sasa nadhani baada ya Dabu kwenda juzi, sio? Naam. Kwa nani? Ile college. Kwa hiyo maana yeye atakuwa ni kocha mkuu, sio? Yeah, bado haja graduate. Bado haja graduate. Yes, kwa hiyo yuko kwenye process. Na sasa hivi leseni A au diploma A ya CAF inasoma kwa mwaka mzima. Mwaka mzima. Yes. Umeona bana? Lakini yuko ndani ya team. Ya team. Mm. Sasa leo kama kutakuwa kuna shida ya aina yoyote, nadhani mtu wa kwanza kumwajibisha ni yeye, kwa sababu anayefanya kazi zote ndani ya timu kama kocha mkuu ndani ya uwanja mzuri ni Dabo. Kwa hiyo Bruno alikuwa kama kivuli tu. Of course yeye ndio yule anafahamika Bruno kama kivuli. Okay, umepata kitu kidogo, lakini bado inanivuruga sasa. Yani why kivuli? Yani why Dabo ndo sio kama na nafasi ya kumsaidia? Yes. Kwa sababu anagusa panel yetu hiyo. Sisi coaches kwenye qualification za sasa, ili uwe kocha mkuu inahitaji uwe na diploma A ya CAF ambayo na leseni yake itakuwa ni leseni A. Dabo amesoma kwenye mtaala wa Kifaransa ambao ukiuconvert kupata ile equilibrium inakuwa iko chini ya level ya leseni A. Sasa kwa kuwa ni lazima kocha awe na leseni A, wakamleta mtu tena ambaye ndo Bruno Ferri ambaye ana qualify kwa pro license ambao ukitafuta equivalent to leseni A ya CAF. Kwa hiyo akatambulishwa, kwa sababu ni lazima mjaze kwenye roster yenu ya usajili na kila kitu, mtaje maeneo ya kiufundi yako na nani na nani. Kwa hiyo kama utazama deep kule TFF utakuta kwa wakati uliopo kwenye utambulisho Dabo ni msaidizi wa Bruno Ferri, ni head coach. Lakini kwenye uhalisia, kwa sababu walianza kuzungumza na Dabo kabla ya Ferri, na hata zilipokuja hizo kanuni maybe zilimkuta akiwa ndani ya makubaliano, ndio maana wanakupa room ya ku upgrade kama ambacho sasa hivi anafanya ili aendane na mtala wetu. Sawa. Sasa Zuberi, kwa haya ambayo yameelezwa, kama tunaamini Azam ili ya msimu uliopita imeshika nafasi ya pili kwa sababu Simba ilikuwa dhaifu, na Simba wamefanya mabadiliko ya kikosi cha kwanza karibia chote hivi sasa, kwamba unataka uniaminishe Simba hii inaweza kupata ushindi kiwepesi kwa Azam FC? Sina wasiwasi kwa msimu huu. Ndio. Na mtindo huu wa Azam, Simba anapiga nje ndani. Yani Azam FC. Kwa sababu moja, unaweza usiamini na ikawa kweli. Unajua Simba sio kwamba ina wachezaji wabaya sana. Ina wachezaji wazuri, lakini kubwa wanacheza kwa morali ya juu. Wanacheza kwa hali, kujitoa na mapambano. Azam ina wachezaji bora. Unapokuwa na wachezaji bora hawana hali, hawajitoi, hawana mapambano, utegemee maajabu. Na mfano ni statistical testimonial. Tunasema shuhuda takwimu. Angalia mechi ya Simba na Yanga, kasi yake, upambanaji wake kiwanjani. Na ukija kuangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja alikuwa Azam. Rejea mechi ya Azam na Simba. Azam na Yanga. Nafikiri uliona ni mechi mbili tofauti. Sasa ile hali ya morali, kujitoa, ukubwa wa timu, yanaweza kushangaa pigwa nje ndani. Sasa kwa nini tunamlaumu Dabo? Dabo anafanya nini kama wachezaji ndio hawajitoi wanja? Kazi ya coach ni emotional control ya wachezaji wake. Alete hiyo hali ya kujitoa, morali na mapambano yote. Kama una wachezaji wazuri, hawezi kucheza tuna uzuri wao. Walete morali, kujitoa na hali. Hicho ndio kitu ambacho Azam kwani kama hivi. Duniani aliyo kusikia mchezaji kafukuzwa kocha kabaki. Always. Abisa, hebu nisaidie kwenye hili la Dabo, rafiki yangu. Kimbinu, wewe kama shabiki wa mpira, mchambuzi, kuna mbinu zozote ambazo umeziona kwa Dabo akiongoza Azam FC ukasema wow, hizi mbinu sijaziona mara pengine kiwepesi, rafiki yangu? Dabo huyu Yusuf, kwa kipindi cha miaka mitano sijaiona Azam ambayo inacheza vizuri kimbinu kama hii. Aha, wewe umekuja chini ya Yusuf Dabo.
Possession football Azam wanapenda kucheza. Lakini build up yao ya sasa hivi very exception. Sijawahi kuona Azam anacheza hivi. Ni intelligence ya coach. Anaanza na kipa na mabeki wawili Fuentes na Bangala. Wakina Kamiko wanachukua, wana distribute, wanaondoka. Sijawahi kuona wingbacks za Azam zinashambulia vizuri kwenye half space kama hawa wa sasa hivi. Nathaniel Chilambo alimchukua JKT, ameimprove kwenye kari yake ya mpira, hajawahi kucheza mpira huu anaocheza sasa hivi. Involvement na yeye almost goli tano Chilambo, hajawahi kuwa na hiyo namba. Ukimtazama movement zake off the ball na on the ball ni mzuri. Anaweza beki wa kulia, anaweza kushoto, ana runs nzuri sana kwenye half space. Uwezi kudeal nao. Msindo the same. Angalau wachezaji ambao wameimprove kwa kiasi kikubwa. Involvement ya goli tano, assist nne, goli moja. Cheza left back kule mzuri sana sana sana. Anamweka bench hadi CDB. Hizi ni same za individual improvement coach ambazo amezifanya. Mchezaji mmoja anaitwa Yaya Zaidi. Alifeli Azam. Alifeli huko alikuwa ameenda nje mara mbili. Lakini aliporudi ilikuwa ngumu kupata kiwango chake. Lakini Dabo ameconvert, amemfanya kuwa deep lying playmaker balaa kabisa. Anachukua pasi nyingi sahihi, anapiga kwenda mbele, timu inacheza. Dabo ameonyesha anaweza kuitengeneza timu. Tokea ingia tarehe moja mwaka 2023 alivyoanza msimu na Azam, timu yake ilisua kidogo, lakini from there akaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo the performance tokea 2017-18 Azam alikuwa jaye kumaliza nafasi ya pili. Dabo amewaleta Azam ikuwa hii inaenda mara pili kucheza michezo ya kutoana kwenda klabu bingwa Afrika. Dabu amewaleta. Tufanye hivi. Yaani ukimsikiliza Abisai na ambapo anaizungumza Azam FC, unaweza usilete timu uwanjani. Kwa endelee kubaki. Ah, ni kocha mzuri. Aendelee kubaki. Kabisa. Sawa.